Hello, habari. Leo nataka niwaoneshe jinsi ya kutengeneza mocup kama hii hapa unayoiona. Unachotakiwa kuwa nacho ni background. Hii background yangu size ni 1080 upana, urefu ni 19, ni 1350, portrait kwa ajili ya Instagram. Na hii ni picha yangu nimedownload, ni PNG ya can za soda. Then unachotakiwa uwe nacho ni label ya kampuni yoyote ya soda unayotaka mask. Unachotakiwa kukifanya ukishakuwa nazo, ile nitaipunguza kwanza opacity ili nione sehemu nataka niweke. Umeona? Nataka niweke kuanzia hapo, kwa nitabonyeza control T, nitaongeza iwe hadi hapo, then nataka ile jina liwe hapa. Nikishamaliza nita click okay. Umeona? Alafu nitarudisha opacity mpaka mwisho. Umeona? Nitakachokifanya nitaiclip, nitashika alt, nitabonyeza hapa. Umeona? Au uta right click then uta create clipping mask. Hizo ni njia mbili za kutengeneza clipping mask, lakini ukiangalia inaonekana kama haijafit vizuri. Zamani tulikuwa tunatumia trick ya kupunguza opacity hivi, umeona, ili ifeel, lakini hii hapa itakufanya utengeneze layer nyingi, duplicate layer nyingi ili uweze kupata hiyo effect. Njia rahisi ni utarudisha, then utarudi kwenye hii layer yako ya chupa, hicho kiken, utabonyeza control J kuduplicate, au uta right click hiyo layer, alafu utakuja sehemu imeandikwa duplicate, utai-click. Utakachokifanya nitachukua hii ya chini, nitaipandisha juu ya layer zote hivi. Nikishamaliza hii layer sasa nitaibadilisha blending modes kwenda kwenye multiply. Umeona? Kwa tumepata effect tulikuwa tunahitaji, kwa sababu tulikuwa tunataka tuone hizo tone za maji zilizokuwa kwenye chupa. Kama unavyoona chupa yetu ilikuwa ina tone za maji, tunazionaje? Ndo kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo ukishafanya hivi, kilichobaki sasa utakuja hapa kwenye layer hii ya label, uta add layer mask hapa, then kwa kuklik hapa chini, then utashika alt, uta scroll kwenda mbele, utashika space bar kunyanyua kama itakuwa iko chini. Alafu utakuja hapa kwenye brush, utachagua soft round brush. Kwa kuja hapa juu utachagua soft brush. Ukimaliza utaanza kufuta huku chini sehemu zilizozidi hivi, yani kuziblend. Tafuta hivi, maana ni kwa sababu i blend. Nikimaliza nitakuja na hapa juu nitapunguza opacity ili nione exactly sehemu nataka hii mstari hapa kwenye chupa huu ubaki. Unaona huu, kwa nitafuta hivi kwa sababu hiyo sehemu kwenye chupa uage ipo inaonekana. Umeona? Kwa nitarudisha 100 kuone imekuaje, then nitabonyeza hapa hivi X, au nitabonyeza hiki kimstari hapa hivi kubadilisha rangi, then nitarudisha sehemu ambazo naona nilizifuta sana. Kwa hiyo nitabonyeza control O, hapo naona iko sawa, lakini kikaa hivi inaonekana flat sana. Unafanyaje? Nitabonyeza ile yangu ya chini, nitakuja hapa kwenye adjustment, nita add solid color. Solid color itakuja hivi au itakuja rangi yote, lakini mimi nataka hiyo kijani. Kwa kawaida sprite ni green. Kwa nitakapofanya hivi nita click okay. Nikimaliza hapa inakuwa haina uhalisia vizuri, then nitakuja hapa, nitabonyeza hapa chini, nita add layer mask kwa kubonyeza hichi kialama hapa, then nitakuja kwenye brush, nataka hiyo soft round brush, alafu nitaiongeza size hivi kwa kutumia bracket keys. Kishakuwa hivi, nataka rangi yangu ya hapa mbele iwe nyeupe, then nita click hapa mara moja, then nitabonyeza control T. Nikishabonyeza control T hivi, nita resize, nitashika alt ili ni resize pande zote, nita resize hivi. Unaona? Hivi nita click okay. Inaonekana so nzuri. Bonyeza control Z tena niondoe, then nitachukua, nitaweka size ndogo tu ya rangi nyeupe hivi. Nikishamaliza nitabonyeza sasa control T,
nitaongeza size kidogo, nataka ikae hapa. Ikishakuwa hapa, nataka nibadilishe mwanga wangu. Nataka uwe kwenye overlay au kwenye soft light au kwenye linear dodge, then nipunguze opacity yake hivi. Unaona inakuwa kama inang'aa. Nikishamaliza nitakuja tena hapa, nitachukua brush, nita add layer mask nyingine. Unaona, alafu nitabonyeza X au nitabonyeza hichi kialama hapa nibadilishe rangi. Nita click sehemu yote kama hapo, ipo kwa nyuma, lakini nikibonyeza control T ili ni transform. Nataka ni transform, alafu nataka iwe hapa. Ukishika shift nitavuta huku na huku. Nataka hapa kuwe kuna kakimvuli shadow, kwamba imeonekana kuna shadow, isiwe flat sana hivyo. Kwa hiyo nikishamaliza kuweka hiyo shadow, nitakuja hapa kwenye layer yangu ya Ken, nitaweka layer mask. Nitachukua brush yangu, nitaipunguza size kabisa kama hapo, then nitashika alt, nita scroll mbele kuongeza size. Then hizi sehemu zilizoongezeka hizi nataka niziondoe hizi. Kwa kufikia hapo nakuwa nimeshamaliza. Kwa hiyo ndo jinsi ya kutengeneza mockup kwa ajili ya hizi chupa za soda, chupa za bia. Ndo mockup zinavyotengenezwa hivyo kwa njia rahisi kwa kutumia Photoshop. Usisahau kusubscribe na kulike ili uendelee kupata tutorial nzuri zinazokuja kupitia channel hii kwa lugha ya Kiswahili. Asante.